Wakaazi wa sehemu ya Kipsomba, kaunti ya Uasin Gishu, wana hofu ya kuwapoteza mifugo wao zaidi kutokana na ugonjwa ambao kufikia sasa bado haujatambulika. Ng'ombe watano wameaga dunia na licha ya madaktari wa mifugo kufanya uchunguzi, hawajaweza kuutambua ugonjwa huo. Nani? Oi. Oi. Mizoga hii ni uchungu mtupu kwa wakazi na wakulima wa Kipsomba, kaunti ya Uasin Gishu, huku visa vya mifugo kufariki kiholela vikizidi kuongezeka. Tayari ng'ombe 10 wamefariki kutokana na ugonjwa usiojulikana, ugonjwa ambao hata madaktari wa mifugo wameonekana kupigwa chenga. Kuna mmoja daktari alitoka Sirikwa Diris na wakakuja wakatipu ng'ombe, wakasema ugonjwa ni ECF. ECF namna gani? Na ECF huwa inatungwa shindano na tuna madawa na inapona. Lakini hii ni ugonjwa ambaye ni hatari sana. Sababu ng'ombe hawezi maliza siku 3 akiwa mgonjwa. Anakufa. Imekuwa ugonjwa ambao tunaweza kuita ni mysterious, kwa sababu tunadaktari wamekuja wametibu lakini wanakufa. Na amepoteza kiasi kubwa sana. Ugonjwa huu unazidi kusambaa kwa mifugo wengine na kuonekana kuwazidi maarifa uguzi, kwani kila mara wanapoenda na vipimo vya damu inawachukua muda mrefu kurejesha majibu ya uchunguzi wao, hali ambayo inawaacha wakulima katika hali ya wasiwasi. Tunahofia hata mang'ombe zetu sitakufa. Wakuje kwa haraka ili watuchanjie ng'ombe na kutuambia ni ugonjwa gani ili yenye imeshuka. Ile yamebaki mnahofia sai. Sijui itakuwa namna gani, hata ngine sai ni tayari anataka kufa tena. Ni mgonjwa tena. Wanadai kuwa iwapo hatua haitachukuliwa huenda ugonjwa huu kadhuru wakazi wanaotegemea sana nyama na maziwa kutoka kwa mifugo hawa. Hata kwa shamba nimelema shamba lakini sina chochote. Nimepaki pangara. Kama hii ugonjwa ni ile inaweza kuambukizwa kutoka kwa ng'ombe mpaka binadamu. Kwa hivyo tunaendelea kushangaa kabisa. Ni ugonjwa ambao sasa unalimwa na wakulima katika mtaa huo kwa hofu kuwa huenda wakakumbwa na umaskini wa kupindukia, kwani mifugo ndio tegemeo lao. Nicolas Ombua, KTN News.